UTI, urinary tract infection. Sasa huko mtaani huko tuna mambo mengi sana tushakutana nayo pia kwamba watu wanalalamika sana tatizo la UTI, mtu ana UTI sugu, mtu amepata ameambiwa ameenda hospitali ameambiwa na UTI ambao kuna ambao haitibiki inajirudia, mwingine kaenda hospitali akapata UTI, mwingine kaekewa mpira ule wa kumsaidia kutoa haja ndogo ambao unaitwa catheter ukampelekea pia UTI. Sasa hii UTI ni nini na namna gani tunaweza tukifanya diagnosis kwenye maabara, tunapokuwa malabu, tunapokuwa maabara tunafanyaje hizo diagnosis? Kwa hiyo ndio concept ambayo nataka tuiongelee leo kuhusu UTI. Sasa UTI kama tulivyoona kwenye presentation yetu ambayo tumefanya hapo nyuma kuhusu infections, maana yake ni maambukizi ni vimelea magonjwa tu yanaingia kwenye mfumo fulani au sehemu fulani ya mwili. Kwa hiyo leo tunaongelea specifically kabisa maalum kwenye mfumo wa mkojo, maana yake maambukizi au vimelea magonjwa yanapoingia kwenye mfumo wa mkojo, hiyo tunaita ni UTI, maana yake urinary tract infection. Yani UTI ni ufupisho maneno urinary tract infections, manake infections manake ni invasions of urinary system by the microbes causing disease. Kwa hiyo wale vimelea wanaosababisha magonjwa wameingia kwenye mfumo wa mkojo, hiyo ndio tunaita ni UTI. Sasa behind nasema hivi, the urinary system is sterile. Yani mfumo wa mkojo hakuna kimelea yoyote ambaye anakaa kule kama normal flora. Kwa hiyo ni sterile, hakuna maambukizi yoyote, hakuna kitu chochote ambacho kinaruhusiwa kukaa kule. Kwa sababu mwili una namna yake ya kupambana na vimelea ambao wanaingia kwenye mifumo yake. Kwa hiyo kwenye mfumo wa mkojo hakuna kabisa kimelea ambaye anakaa kule. Ama kama kisaidizi ambao tunaita normal flora au kama bakteria tu ambayo yuko pale kama free living. Hakuna ambaye anaweza kukaa hivyo bila kuwa na parasitic mode. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba tutakapompata kimelea yoyote, mdudu yoyote ambaye anaweza katoka huko the microbes akapatikana kutoka kwenye mfumo wa mkojo kule ndani, maana yake hiyo ni pathogen. Ambapo tunaposema mfumo wa mkojo tunaanzia hapa kwenye urethra, tunakuja hapa kwenye bladder ambayo ni urinary bladder, kibofu cha mkojo, afu tunakwenda kwenye ureter ambao huu ndio mrija unaounganisha kati ya mfumo wa figo na hapa kwenye bladder, afu tunaenda mpaka kwenye figo pale kwenye kidney mpaka kwenye vile vichujio ambao tunaita nephrons, ambao kuna glomerulus, Bowman's capsule na ile package nzima ambayo inatengeneza nephrons kama vichujio vya damu pale kwenye figo. Kwa hiyo tukija kwenye ule mfumo mzima ule along the way, ule tunaita ndo mfumo wa mkojo. Sasa urinary system, popote pale katika huu mfumo wa mkojo kukawa na vimelea, hiyo tunaita ni UTI. Sasa hawa vimelea wanaweza kawa namna mbalimbali, wanaweza kawa bakteria ambao ndio most common, ni bakteria ambao wanasababisha maambukizi pale, wanaweza kawa bakteria, lakini pia wanaweza kawa fungus kama hawa yeast cells tunaita kina candida, kama ni kina candida albicans na wengine. Kwa hiyo hao tunaweza kupata yeast cells, lakini tuna ambao ni fungus of course wanaweza kupatikana pale, lakini tunaweza kupata vimelea wengine. Kwa hiyo kwa science ambayo mimi naifahamu ni kwamba kwa sababu ni invasions of the urinary system by the microbes, basi kuna UTI ambayo inasababishwa na virus. Kwa hiyo kuna viral UTI, kuna virus ambayo inaweza kaingia kule kwenye mfumo wakasababisha urinary tract infections. Lakini bado tukawa na parasites wa aina mbalimbali. Kwa mfano watu wenye kichoto, ile ni aina fulani ya UTI ambayo tunaita bilharziasis au trichosomiasis. Ni aina ya UTI kwamba mfumo wa mkojo umeingiliwa na vimelea ambao unasababisha kichocho, mtu anakojoa damu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapata wale parasites ambao wanaita helminthis au aina ya minyoo ambao wanaita cystitosoma. Cystitosoma ni matobia, na ile nasa inaongoza cystitosoma ni matobia, michi kichocho cystitosomiasis inaongoza kwa kusababisha kansa ambayo inatokea kwenye kibofu duniani. Kwa hiyo ni miongoni mwa causative agent ni hiyo. Kwa hiyo ni vimelea wameingia kule kwenye ile mfumo. Sasa tukakutana na kina trichomonas vaginalis ambao wakaingia kule, hawa TV ni aina protozoa ambao ni parasites wameingia pia kule kwenye mfumo wa mkojo. Kwa hiyo bado tunasema hiyo bado ni UTI. Kwa hiyo UTI maana yake tu ukikuta mfumo wa mkojo umeingiliwa na vimelea au kwa diagnose, basi hiyo inaitwa ni urinary tract infections. Kwa hiyo lakini basically ambayo tunaielezea sana kwa kina ni ile ambayo inasababishwa na bakteria, ingawa na fungus pia wakiendelea kufuata pale. So kwa takwimu inaonyesha kwamba the most currently maandiko ya karibuni yanaonyesha kwamba bacterial infections ambazo zinatokea mwilini, hii urinary tract infections inakuwa kama ya pili ambayo ina associate na nosocomial infections. Maana nosocomial ni maambukizi yale watu wanaopata wakiwa hospitali, mtu amekaa hospitali akiwa anaendelea kufanyia matibabu mengine, basi anaweza kupata maambukizi ambayo yakatokea as a result of treatment, kama mtu anavyowekewa kusaidiwa kujisaidia kupata mkojo, kama mtu mwenye tatizo la tezi dume ambayo tunaita prostatitis akisaidiwa kujisaidia ili mkojo uweze kutoka
basi kwa kutumia catheter mwisho wa siku unaweza kumsababishia akapata maambukizi mengine, au katika kukaa interactions na mazingira ya hospitali na vitu kama vile, basi inaweza kumpelekea pia akapata maambukizi. Yale maambukizi mtu anaoakwaya au anaoapata hospitali kwenye hospital setting ndio tunaita nosocomial infections. Yale yanatokea mtaani tunaita community associated infections. Kwa kuna urinary tract infections ambayo hospitali, lakini kuna urinary tract infections ambayo inatokea kwenye community, kwenye jamii zetu huko. Lakini ukiangalia sasa kwa takwimu inaonyesha kama most of the UTI urinary tract infections kama tunajiambukiza wenyewe. Yaani binadamu ana vimelea ambao tunaita normal flora kama visaidizi, wakihama kutoka kwenye sehemu yake ambayo ni normal flora kama visaidizi, wakiingia kwenye mfumo wa mkojo wanasababisha UTI. Kwa mfano sasa the common ambao ni vulnerable group, kundi ambao wanaathiriwa sana na maambukizi haya kwa jiambukiza wenyewe ni wanawake. Kwa hiyo wanawake kutokana na mfumo wa maumbile tunasema the anatomy of female inamfanya awe vulnerable, anapata maambukizi kirahisi sana ya UTI kwa sababu vimelea ambao ni vinomo flora au visaidizi kwenye mfumo huu wa chakula ambao unaitwa digestive system, unaitwa gastrointestinal tract, unaitwa GIT au unasema kutoka kwenye gut huku. Hawa kupitia hapa anasi wanaweza wakahama wakaingia kwenye urethra ya mwanamke, ambayo urethra ya mwanamke ni fupi sana, hii ambayo inatoa mkojo kutoka kwenye kibofu na kuleta nje, ni fupi sana. Kwa hiyo vimelea wakija wakigusa tu kwenye external opening ya urethra, basi wale bakteria wanaweza kaanza kumove, alafu wakaingia ndani wakafika kwenye bladder, wakaendelea maambukizi yakaenda along that way. Sasa wanakuwa vulnerable kutokana na maumbile, kwa hiyo wako prone tu. Ndio maana katika namna fulani ambayo wanawake wanaweza pia hata watoto pia tunaweza tukawakinga na UTI, pia namna wanawake wanavyoweza kujisafisha ambao it is recommended kuanzia mbele kurudi nyuma, kwa sababu hapo vimelea ambao unaweza kuwatoa huku nyuma kwenye njia ya nyuma kujisaidia haja kubwa, kuwaleta kwenye njia ya mkojo kawaida. Kwa hiyo inatakiwa aisafishwe kutoka mbele kurudi nyuma. Kwa hiyo hiyo ni namna fulani miongoni mwa prevention methods ambazo tunaweza tukazitumia. Lakini pia kuna wengine ambao wanaweza wakawa ambao ni prone, kama wale ambao wanatumia detergency au vitu fulani vya spermicide, vitu ambavyo vinaua mbegu za kiume, kama wanawake wanaweza kutumia labda condom ambazo zina spermicide ambazo zinaua zile sperms, mbegu za kiume. Kwa hiyo namna mekanizimu yake, namna ambavyo inaathiri au inapelekea zile mbegu za kiume ziweze kufa, pia inaweza ikaathiri vile vinomo flora ambavyo ni vibakteria au viorganismu ambao wako pale kwenye njia hii ya opening ya njia ya mkojo ambayo imeunganika na mfumo wa uzazi, ambayo inazuia maambukizi yasiweze kuingia kule ndani. Kwa hiyo kaje kaathiri. Na wengine pia wanawake ambao wanaingia kwenye menopause, kwa hiyo wakiingia kwenye menopause, manake akipata mzunguko wake wa mwisho, huwa mfumo wa homoni ya kike inaitwa estrogen huwa unabadilika, alafu unapelekea mabadiliko makubwa sana kwenye mwili, ikiwa ni pamoja na pH. pH manake ni ile degree of acidity or alkalinity pale kwenye eneo la uke. Kwa hiyo ile kiathirika ile, basi ulinzi pia unapungua katika ile eneo. Kwa hiyo vimelea wengi wanaweza wakaingia kirahisi menopause hizo. Na mwingine ni mfumo jinsi ya maumbile yalivyokuwa ndani. Kwa hiyo kuna wengine wanazaliwa wanakuwa na abnormality tu na mifumo maumbile yalivyo yako prone, yamekuwa exposed sana kupata maambukizi kutoka nje compared to makundi mengine, ambao hizo sasa tunaweza tukaziangalia kwa mfumo labda ya imaging, kama vile unaweza kuingia kwenye idara ya mionzi, kama ile idara ya radiology, nasema idara ya radiology, afu unatumia contrast maalum kwa ajili ya kuexpose, tunaona mfumo mzima ule wa mkojo jinsi ulivyojipanga, orientations kama uko sawa au hauko sawa. Lakini kuna baadhi ya kamera ambazo pia tunaweza tukazitumia huko, ambazo zinaweza zikatumika kuingia kule ndani na kumulika na kuona mfumo jinsi ulivyo. Sasa hiyo ni pati ya maumbile na namna nyingi ambayo inaweza kumpelekea mtu kupata UTI sana, kupata UTI kwa ugumu sana. Kwa hiyo inaweza kutokea hivyo. Wanaume ni less kuwa exposed to urinary tract infections kwa sababu ya maumbile yao pia, kwa hiyo hawezi kupata maambukizi kirahisi ya UTI. Kwa hiyo kuna ambao wanaume wanaweza kupata UTI mara chache sana, labda kutoka kwa mazingira anaokutana nayo, labda anaweza kupata maambukizi yale, lakini ni mara chache sana, labda akiwa anafanya mapenzi labda na mtu ambaye ana hayo maambukizi, basi anaweza akapata hiyo UTI, lakini sio mara zote. Kwa hiyo mara chache sana wanaume kupata UTI au ni urinary tract infections kwa sababu ya maumbile yao, urethra ni ndefu, alafu haipo kwenye ukaribu, haipo kwenye close proximity na mfumo huo wa umeng'enyaji ambao una vimelea hawa ambao tunaita ni kama coliforms au enterobacteria hawa ambao ni normal flora kwenye mfumo wa umeng'enyaji, basi ambao wanaweza wanakuwa ni common kwenye kusababisha UTI. Sasa common pathogens ambao amekuwa documented
kwa litu kwenye litu chocha nyingi ambaye ni common anaitwa Escherichia coli, ni aina bakteria ambaye ni enterobacteria C, lakini commonly tunawakuta kwenye mfumo mmeng'enyaji wao ni normal flora kwenye visaidizi, lakini akitoka hapa akiingia kwenye njia ya mbele basi anasababisha hiyo UTI na anasababisha urinary tract infection. Ni common pathogens ambaye anasababisha, ingawa kuna wengine ambao tunakutana nao kina Klebsiella unaweza kukutana nao, ukakutana nao akina wakina coagulase negative staphylococcus kama kina staphylococcus aprophyticus ambao tunaweza tukasababisha wakasababisha pia UTI, lakini kuna staphylococcus epidermidis ambao pia wanaenda paka kwenye condition inaitwa cystitis ambao inaweza ikawa more serious case in that way, lakini kuna wengine hao wakina citrobacter wakina enterobacter ambao pia wanaweza kaingia enterococci au enterococcus wanaweza kaingia pia kwenye categories ya bacteria ambao wanaweza kusababisha, lakini bila kuacha hao wakina yeast cells kama wakina candida kina candida albicans na wengine wanaweza pia kusababisha haya maambukizi ambayo tunaita UTI, given that wameingia kwenye mfumo wako wa mkojo. Kwa hiyo vimelewa kishaingia tu pale, hiyo tunaita simply tunaita ni UTI. Sasa UTI tumegawa sehemu mbili. Kuna UTI ambayo inaitwa lower urinary tract infections ambayo ni chini hapa tunaangalia kwenye bladder na urethra. Kwa hiyo hii huu mrija ambao unatoa mkojo kutoka kwenye kibofu cha mkojo tunaita bladder, alafu ikatoa kwenda nje inaitwa urethra. Kwa hiyo tukikuta imeshika hapa kwenye urethra bado ikaingia hapa kwenye kibofu ili eneo hapo, hiyo inaitwa lower urinary tract infection. Lakini kuna ya pili ambayo inaitwa upper urinary tract infection. Hapa ni kuanzia hapa sasa juu ya bladder, maana tukakutana na mrija ambao unaunganisha kati ya kibofu cha mkojo kule na figo ambao tunaita ureta. Kwa kutoka kwenye ureta kwenda juu kwenda mpaka kwenye figo, that's kidney. Kwa hiyo hii UTI ikiwa imeshafika sehemu hii, basi hiyo inaitwa ni upper urinary tract infections. Kwa hiyo UTI ni miongoni mwa maambukizi watu wanapuuza sana ambao wanakuta watu wengi sana, lakini hatari sana kwa sababu baadaye anaweza kukusababishia matatizo ya uzazi, ya kusababisha matatizo ya figo, yakapelekea maambukizi ya damu au ya ambayo tunaita sepsis, ikaingia na baadaye sepsis ikiacha kwa muda mrefu inaweza kapelekea koma, mtu tukampoteza in that way. So ni very serious case. Kwa hiyo ni kwa sababu mfumo wa mkojo uko karibu sana na mfumo wa uzazi. Kwa hiyo kuwa karibu na mfumo wa uzazi maana yake ni rahisi sana kupata maambukizi kwenye mfumo wa mkojo, ni rahisi sana kupelekea mfumo wa uzazi pia kupata maambukizi kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni kuna muda huu mfumo tunaita urinogenital system. Urinogenital kwa sababu ni urinary system imeungana mfumo wa mkojo umeungana na genitalia na genital via vya uzazi na mfumo wa uzazi. Kwa hiyo zimekuja zipo in close proximity, kwa hiyo rahisi sana maambukizi kutoka kwenye mfumo huu mmoja kwenda kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo mara nyingi imekuwa ikihusiana sana. Kwa hiyo maambukizi kama muda mrefu mwisho wa siku anaweza kusababisha hizo morbidity au mtu akashindwa akapata disability akakosa kupata mtoto au akapata maambukizi ambayo anajirudia rudia au yakamwathiri kwenye mfumo mzima wa utendaji wake wa mfumo wa uzazi na kupelekea matatizo makubwa sana. Kwa hiyo inapopanda UTI ikishanga kuingia hapa kwenye urethra, inaingia inafika kwenye bladder ambayo ni kibofu, inatoka kwenye kibofu, tunavyoendelea kuidelay kuitibu vizuri inaenda kwenye ureta. Kwa hiyo ureta inaingia kwenye figo, ikifika kwenye figo inakutana na vichujio kule vya figo ambao vinachuja damu. Kule kwenye vichujio inaweza negatively in opposite way ikaje ikadiffuse hao vimelea wakaingia kwenye mzunguko wa damu. Wakiingia kwenye mzunguko wa damu inapelekea sepsis ambayo ni maambukizi ya damu. Ambayo ile sepsis sasa tukiacha is very serious case katika aina za maambukizi. Kwa hiyo maambukizi ya damu ni very serious na mtu tunaweza tukampoteza kwa haraka sana. Kwa hiyo baadaye kaja ikamsababishia mtu akapata coma and such cases. Kwa hiyo hizo ni aina za UTI ambayo jinsi zinavyoweza kutokea kwenye mazingira yetu. Sasa hiyo UTI mara nyingi tunachunguza mkojo. Kwa hiyo mkojo kuna namna nyingi ambazo tunaweza tukauangalia. Kwa hiyo unafika hospitali unaambiwa tuletee mkojo, tuletee urine. Ya, kwa hiyo ukiambiwa tuletee urine, tuletee mkojo, kwa hiyo ujue kuna pati ya maambukizi hayo ambayo inaweza kaangaliwa. Ingawa kuna protini fulani ambazo pia zinaweza kuchunguzwa kwenye mkojo inaitwa benzo jones protein ambazo zinaweza kaangaliwa kwenye urine. Kwa hiyo lakini sehemu kubwa huwa tunachunguza UTI kwa kutumia hiyo urine. Sasa hii urine ni kama mkojo, kuna urine za aina mbalimbali, mikojo hii ya aina mbalimbali ambayo inaweza kutolewa. Kwa hiyo kuna urine ambayo inaitwa suprapubic needle aspiration urine. Suprapubic yani juu ya pubic area, hii sehemu ya via vya uzazi, sehemu za siri. Kwa hiyo kwa juu hapa hii suprapubic hii hapa needle aspiration, maana yake ile position sehemu ambapo inakaa bladder au kibofu cha mkojo, wewe unaweza ukapalpate pale ukiwa mzuri sana kwenye anatomy, ukapalpate paka ukaipata ile structure ya kibofu hasa kiwa kina kimejaa mkojo, alafu ukakishika kile kibofu ukatumia sindano ukaingiza sindano pale kwenye sehemu ya juu ukachota mkojo kutoka kwenye bladder moja kwa moja kibofu cha mkojo. Kwa hiyo ukatoa ile urine ambayo ni urine nzuri sana. Hii tunaweza tukaweka tu hapo kwenye culture media, kwa mfano kufanya vipimo kama vya culture, alafu baadaye tukaja tukarani tukatoa majibu kwamba kuna UTI au hakuna kwa kuangalia vimelea ambavyo tunaweza tukapata pale. Lakini kuna urine inaitwa clean culture midstream urine.
clean catch or midstream urine. Midstream manake ni mkojo katikati, nini, in between. Kwa hiyo clean catch, kwa hiyo clean catch kwa sababu ina clean the external genitalia. Hii inatolewaje? Unachukua urine, mtu anaenda kujisaidia chooni, anaenda na chombo chake, ile container, tuchukulie na container lako kama hii hapa. Ukifika pale chooni, mkojo wa kwanza unautoa, alafu unaingia kwenye choo kidogo, alafu unabana wakati kati ndio unaweka kwenye chombo, mwisho wa siku tunapata position ya mkojo ule ambao unaweza unaweza tukautumia kwa ajili ya kuchunguza hapa maabara. Alafu wa mwisho pia unamalizia kule chooni. Kwa hiyo wa kwanza unajisaidia chooni, alafu unazuia, unachukua kidogo ile wakati kati ndio unaweka kwenye chombo, alafu wa mwisho unamalizia pale chooni. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu hapa mbele kwenye sehemu ya via vya uzazi vinapofunguka hapa, huwa kuna vimelea wengi ambao huwa ni visaidizi kama normal flora. Wale ambao sasa kwa sababu sasa nasema mfumo wa mkojo urinary tract is sterile, hakuna vimelea kutoka kule. Kwa hiyo tunataka tuwa clean, tuwasafishe kwanza kwa ile to kwa ile matone ya mwanzo ya mkojo ambayo yanatoka yaweze kusafisha ile eneo la nje, alafu tuchukue ile mkojo wa katikati ambao sasa unakuja ukikuta ile eneo la mbele imeshasafishwa, basi unaweza kaingiza kwenye chombo, alafu basi ukaenda kufanyia uchunguzi kuangalia kama tuna vimelea ambao kweli tuna uhakika wametoka huko ndani. Kwa hiyo otherwise hiyo inaitwa clean catch au midstream urine. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya urine. Lakini kuna urine ambayo tunaita catheterized urine. Ambayo kuna catheterized urine huwa mara nyingi sio nzuri sana hii urine kuitumia, lakini kwa ugonjwa ambao hakuna namna tunaweza tukatumia hiyo urine. Kwa unaweza kuchukua mkojo kutoa kwenye catheter, ambao sasa catheter ni ule mrija ambao unamsaidia mtu aweze kutoa mkojo kwa mtu ambaye ana shida ya kupata mkojo, au mama ambaye anaandaliwa kwa ajili ya kujifungua na vitu kama hivyo. Kwa anaweza kaekea ule mrija, au wazee au vijana ambao wamepata na matatizo ya tezi dume, prostatitis, anashindwa kutoa mkojo. Kwa hiyo kuna vimirija vile ambavyo anaingiziwa, alafu kile kimrija kinamsaidia kutoa mkojo kirahisi kupitia ule mrija. Ule mrija ndio tunaita catheter. Sasa ile catheter tunaweza kutumia catheterized urine. Lakini sasa catheter ina begi yake. Sasa tusichukue kwenye begi, kwa sababu huku tunaweza kukutana na contamination nyingi, afu mkojo umekaa kwa muda mrefu, ni miongoni mwa sample ambazo zinatakiwa ziwe processed immediately. Kwa hiyo tunachukua, tuna disconnect pale kutoka kwenye kit tube, alafu tunachukua ile portion kwanza tukiweka kwenye container mule ndani, alafu baadaye tukapata urine kama hakuna namna ya kufanya. Kwa hiyo hiyo ni urine ambayo tunaita catheterized urine. Kwa hiyo otherwise kuna hizi urine za kawaida tu mtu anatoa bila kufuata masharti yoyote, bila kufuata maelekezo yoyote. Hizo sio nzuri sana kufanya kipimo cha kati, kwa sababu tutaotesha manoma flora kule ambao hatukuitegemea, na tunaweza tukapata mauchafu mengi ambayo yako kwenye external genitalia. Kwa hiyo sio nzuri sana. Kwa hiyo ukiagizwa ulete urine, ni nzuri sana kama utaweza kukusanya urine ambayo inaitwa labda clean catch au inaitwa midstream urine. Otherwise inabidi wataalamu wakusaidie kwa kutumia suprapubic needle aspiration, kwa kutumia hicho kisindano cha kuchoma, au wanaweza wakanani tukafanya kwa kutumia catheter au catheterized urine. Sasa hizo ni aina ya urine au aina za mkojo ambao tunaweza tukazichukua kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwenye maabara, ili kuangalia kurola out mtu mwenyewe mwenye UTI. Kwa hiyo tuweza tukaangalia kwa namna hiyo.